Watu wengi wanaposikia neno ngende mpigamiti uogopa, tena wengine uishi kwa mashaka sana. Ngende mpigamiti ni sehemu ambayo inaongozwa na waganga wengi eneo la Ngende mpigamiti. Na watu wengine uamini kwamba ukienda Ngende basi utajiri wako unakuwa wa mashaka na wala udumu kwa muda mrefu sana. Stori ya Ngende imekuwa kelo kwenye midomo ya watu na masikio ya watu kwamba Ngende ni sehemu moja hatari sana. Basi leo nakupa stori kuhusu Ngende mpigamiti. Stori hii inasomwa na Shobodundo. Inalonipa mama anaitwa Moxini Ubavu. Nipo nakupa stori kuhusu Ngende mpigamiti. Ngende mpigamiti ni sehemu moja ambayo uishi watu wengi, ila sehemu moja yenye amani sana, maana hata wachawi Ngende ujitenga na maeneo hayo. Ukisema kwamba natokea Ngende, eneo lolote utagopeka na utaheshimika. Basi leo nakupa story ya Ngende mpigamiti. Watu wengi wanazungumza Ngende, lakini Ngende hawajui iko wapi. Leo nakujuza kuhusu Ngende na utajiri wake, kuhusu na mali zake, na hata watu wake wanaoishi Ngende mpigamiti. Story hii inasimuliwa na Moxini Ubavu, imeandaliwa na Anthony Victor. Hebu nisikatishe utamu kuhusu Ngende mpigamiti. Ngende mpigamiti ni sehemu ya koo nyingi sana ambazo koo hizo wana kipaji hama wana asili ya uganga. Na kila ifikapo mwezi wa 12 waganga wote wanatoka sehemu mbalimbali na kufika Ngende mpigamiti. Waganga hao wanapofika Ngende mpigamiti ujikusanya na kujipamba kwa mapambo mbalimbali, na kila mmoja uleta kile ambacho alichokipata ndani ya miezi yote 12. Waganga hao wanapofika Ngende mpigamiti utokea kiongozi wao mmoja kutoka Ngende mpigamiti, na wanaanza safari kuelekea Morogoro. Watu wengine wanasema watu hawa upaa usiku na asubuhi wanajikuta wameshafika Morogoro Irunga. Lakini wengine wanasema huwa wanatembea kwa miguu ndani ya wiki moja hata mbili mpaka wafike Irunga. Kwa nini waganga hawa wanapofika mwezi wa 12 lazima wafike Ngende na wajikusanye wote na waende Irunga Morogoro? Kwa nini waende Irunga na sio Sumbawanga? Maana pia Sumbawanga wapo waganga wakali, lakini waganga hawa hujikusanya na kwenda Morogoro Irunga. Ngoja nisikatishe utamu wa stori hii ya Ngende mpigamiti. Stori hii inahadisiwa na Moxini Ubavu, imeandaliwa na Anton Victor. Wewe unaozani Ngende mpigamiti iko Bunju ama Tegeta au Sinza madukani ama pale kumekucha, basi Ngende mpigamiti haiko Dar es Salaam. Ngende mpigamiti haiko Charambe wala haiko Magomeni. Ngende mpigamiti ipo mkoani Lindi, wilaya ya Liwale. Unapofika mkoani Lindi ukipanda basi kwenda Liwale, ukishuka Liwale mjini utakutana na bodaboda nyingi ama gari aina ya Noah zinaenda Ngende mpigamiti. Utaulizwa unaenda kwa babu ama unaenda kwa bibi. Hiyo ndo Ngende mpigamiti. Wengine wameshazoea wakimuona tajiri ali vizuri ama avai vizuri, wanasema tajiri huyu utajiri wake ni wa Ngende ama wa Ulilo. Hapa nimechanganya vitu viwili, Ngende na Ulilo. Leo tupo kwenye upande wa Ngende, lakini story kuhusu utajiri wa Ulilo ama uganga wa Ulilo nitakupa siku za baadaye. Twende na hii story ya Ngende.
Kama ulisha uwai kuenda kwa mganga wa Ngende, haya ambayo nakwambia unaweza ukaamini, na kama uamini, basi sikiliza story ya Ngende Mpigamiti. Waganga wa Ngende Mpigamiti uvaa kaniki nyeusi na wala hawahitaji pesa aina yoyote unapoenda kufata tiba ama unapokuwa una tatizo lako. Hila unachokifanya kwa mganga wa Ngende Mpigamiti, lazima utoe kifungua mkoba. Kifungua mkoba ndo hiyo safari inawekwa kila mwezi wa 12 kuenda Ilunga kwa ajili ya kupeleka kile ulicho kipata. Watu wengi wanaweza wakasema hii si kawaida kwa waganga ambao walio wazoea, lakini kwa waganga wa Ngende kwao pesa si tatizo. Kwa nini waende Ilunga? Hii ndiyo story ya Ngende Mpigamiti. Story hii tunaiachia kati, tutaendelea sehemu inayofuata. Ilunga kuna nini na Ilunga wanafanya nini? Na kwa nini Ngende utajiri wake unakuwa wa mashaka? Na kuachia sehemu ndogo ya majeulizo, tusubiri kipande kinachofika. Kupata mwendelezo wa story hii, usisahau kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Shaburundo Mbeya Mfukunyuku ama Moxini Jukuo Bavu.